tulikuwa tumepanga harusi, lakini Mungu akamchukua mbele. Sasa leo kulikuwa siku ya mazishi na harusi yake. Tukamweka pete huko pamoja na mimi nikaweka yangu. Na nikashukuru Mungu, nikasema asante mambo yote. Make a little bit of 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 a
Njohoe, kaikio tiyote na mili na mili ntuwa kikwira nimega, todu waki au kio toro, kukua hea nile mati. Namu wana mwamu denu kiro mwikuro kire inyue, odumu na kekino. Aya, very good. And it happened to everybody. The Mono electron and Conan and Mono and Mono can and Moke and Mono can and I'm okay. The Moto Mariam. Then the Mazoga and Mono and you know how Conan Celestia gets in a Sierra can and I guess. Mundo atikana kana frustration yakwa todo mundo matikia mori to pagi de hiyo na ndeyo yake kana nda jamo hiki na ndeyo hizi ndani hiki na mambo yote bali ni sisi yeye na hiyo mote mwani hiyo mwani ndio tosho kadi ku kamero yake na mono noga kukuira wakati chikoro kaga mono. Don't fatigue about it. Ndio tumepanga harusi lakini Mungu akamchukua mbele. Sasa leo kulikuwa siku ya mazishi na harusi yake. Tukamweka pete huko pamoja ile na mimi nikaweka yangu. Na nikashukuru Mungu, nikasema asante mambo yote. Siku ya leo tunaendelea ile jukumu iliyopo ni kukumumisisha ndugu yetu aliyopo. Kando na hapa tulikuwa tunatarajia harusi kwa siku ya leo. Lakini yote imefanyika kwa pamoja. Harusi imefanyika sababu mambo yote ya kanisa imedhibitiwa na bado tunamkumbushisha. Harusi yenyewe
pete ya Martin Getare imewekwa katika kamchuku yake, mchuku wake yule mkubwa. Yeye ndiye amefanywa jina ya yeye. Kwa hivyo kanisa takatifu imeamua hiyo pete uweke huyo kijana amefanywa jina ya Martin Getare ndio grandfather wake na huyu mke wake. Sasa kuko hivyo baba. Harusi ilikuwa imepangwa tu kama kawaida, lakini yeye mwenyewe hakuwa mgonjwa hata mali yote. Ni ile tu siku yake imefika Mungu akamchukua bila ugonjwa wowote. Tulikuwa tumeandaa hii harusi kwa muda wa miezi mbili na nusu, na ile pete alikuwa amenunulia mke wake ndio imevalishwa yule kijana amefanywa jina yake kulingana na utaratibu wa kanisa. Hivi ile mimi nimeona gari zilikuwa zimerebeswa kwa sababu siku ya harusi ilikuwa hii. Imerebeswa na maua ya harusi, lakini hata pete imevalishwa. Lakini kwa roho zetu na akili zetu tunajua dakika ya mwisho ni kwenda kumsika huyu mwenda zetu ambaye alikuwa anafanya hii harusi. Huyu mwanamke ametoka pande ya kwetu, naye huyu mwanaume ametoka pande ya Gisugu. Na ile inasemekana alikufa hakuwa na ugonjwa hata kidogo, alikuwa na furaha na alikuwa anangojea tu kufanya harusi kwa sababu au wengine mambezi walikuwa ametayarishwa, nguo zilikuwa zimetayarishwa, ile gown ilikuwa imenunuliwa, hata pete ilikuwa imenunuliwa. Lakini masaa ya jioni kwenda kula chakula tu alianza kusema eti kifua chake kinamuuma na kinamuumia pande ya nyuma, akitoa hewa ama akipumua anasikia maumivu pande ya nyuma na kivua. Lakini kwa dakika chache tu akaaga. Kupelekwa hospitali, daktari walijaribu kutafuta ni nini ilimuua, lakini wakakuta ni ile ganda ya mahindi ambayo ilikuwa amekula ikaingia kwa hii channel ya kupumua ikafunga, na hapo hapo akaaga. Sasa sisi tunaomba Mungu hiyo mambo tusione, kwa sababu tunajua Mungu ni Mungu wa protocol. Kuna pahali anaanzia na kuna pahali anamalizia. Ile mambo ya kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuishi na kuna wakati wa kufa. Na hata hii mambo yetu ambayo tunatayarisha, tunajua kuna wakati wa kutayarisha harusi, kuna wakati wa kufanya harusi na kuna wakati wa kumalizia na furaha. Lakini yetu imekatiwa. Hii ya mwisho badala ya kumalizia na furaha ya mwisho imekatwa, sasa ni mazizi. Siku ya leo tulikuwa na sherehe mara mbili. Sherehe ya kwanza ilikuwa harusi kati ya Martin Getare na Beatrice, kwa sababu hapo mwanzo wa mwaka huu tulipanga ya kwamba siku ya leo tutakuwa na sherehe ya harusi kati ya hao wawili, lakini kwa sababu ya mpango wake Mwenyezi Mungu, mmoja wao aliweza kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kifo. Ndiposa tukapaga pamoja na familia siku ya leo ambayo tulikuwa tumenuia kufanya harusi, tufanye harusi kwanza hapa kanisani, alafu baadaye tuende tufanye sherehe ya mazishi. Pete vile tulifanya kwa sababu ulikuwa mpango wake Martin ndio mwenzake aweze kupata pete. Familia ilisema na ikaomba ya kwamba tuweze kupata mmoja wa wale watoto anayeitwa Getare kama babu yake, aweze kusimamia babu yake ndio aweze kumvisha pete nyanya yake ambaye ndiye Beatrice. Hayo ndio tuliweza kufanya. Lakini tuko tumenunua pete mbili tukabariki siku ya jana. Siku ya leo mwili ukivarishwa nguo, bibi yake pale kwa mochari aliweza kumweka pete bwana yake. Hayo ndio iliweza kufanyika. Kwa hivyo akienda ameenda na pete. Chanya kimeba sababisho Martin akufe ni alikuwa tu hakukua mgonjwa, lakini alitabika kidogo tu alafu akafa. Hapa kanisani kwa saa hii tunafanya nini harusi ya Martin, anaitwa Martin Getare Maganja, na kutokeleshea hapa tutaelekea mpaka nyumbani tufanye mazishi.